Katika video hii tutajifunza namna ya kuhost database online. Hii ni database ya MySQL na ina run katika localhost. Na ikiwa database ina run kwenye localhost kama hivi, maana yake ni kwenye kompyuta yako binafsi. Kama kuna mwingine anataka itumie ambaye yupo mbali, pengine hawezi akaitumia kwa sababu database unaitumia wewe kwenye kompyuta yako binafsi. Na ili wengine waitumie inabidi uihost online ili kila mmoja aweze kuingia kule kwa kutumia internet. So video ya leo tutajifunza namna kuitoa hii database kutoka kwenye hii localhost na kuipeleka online kila mmoja akaweza kuitumia. Database yangu mimi inaitwa diary, so inategemeana na wewe database yako inaitwaje. Na namna kuihost, of course utakuja kwenye Google hapa, utaandika Google. Then Google kisha kwa mifunguka utaandika award space hii hapo. Then utakliki link ya kwanza. Then utakliki hii hapa login. Then utachagua kulogin kwa kutumia Google. So ikitokea dialog box ya namna hii una just close kwa sababu hayo ni matangazo. Na ikitokea nyingine hii unaifunga, na hii hapa unaifunga. Na ikitokea hii nyingine of course unazifunga, hizi ni dialog box, hazina shida yoyote. Hii website inaitwa award space na ni website ambayo inatumika kuhost website, kuhost email, FTP server, kuna database server ambayo unaweza kutumia kuihost database. Ina tools nyingi kama unavyoziona hapa. Lakini sisi katika video hii ya leo tutajifunza kitu kimoja tu, kuihost database ya MySQL. Kwa hiyo tutatumia hii database manager. Hii domain manager ni kwa ajili ya kutafuta domain name ima ya free au ya kununua. Of course hata ya free unapewa. Hii file manager ni directory ambayo una host mafaili ya website hapo. Hii FTP manager ni file transfer protocol hiyo. So ni server ambayo itakuwezesha wewe kusafirisha mafaili na kuyaweka huko. Of course kuna tools nyingi. Hebu tuende hapa kwenye hosting tools. Ukiposition cursor utaona zinashuka hapo menu hizi hapa. So nenda moja kwa moja kwenye hii menu imeandikwa MySQL database. Utaiklik hiyo. Baada ya kuikliki, of course hii ni dialog box ambayo inakutaka wewe uweke password ambayo ni strong, kwa sababu tumelogin kwa password ambayo tumelogin kwa kutumia Google. So unaweza kuweka password unayo nyingine ambayo ni strong na uka change. Lakini kwa sasa tuhitaji, so nitai close tu. So hapa unaandika jina la database. Jina la database nikija, hii ni localhost. Kwenye localhost database yangu hii hapa inaitwa diary. So nitakuja hapa na kwenye nitaandika diary. Lakini unaona nyuma kama kuna namba fulani hivi. So hizi namba ni kuipa tu unique, kwa sababu hii server kila mtu anatengeneza database kila siku. Kuna uwezekano wa database kufanana majina kwa sababu kila mmoja anatengeneza hapa. Ili kuepukana na hilo, basi kuna namba na ziada nyuma, wenyewe wanajua namna wanavyozigenerate hizi namba. Namba ambazo sasa kila mmoja anapewa ya kwake, afu mbele ndio kuna hilo jina la database ambayo wewe utaitengeneza. Ili kila mmoja awe na database. Kama unavyofahamu, database lazima iwe unique kwenye server. Itaki database zifanane majina. Na ndio maana hapa wanakupa kwanza hii namba nyuma, mbele wewe andika jina unalotaka wewe la database. Kisha unaandika password. Database lazima iwe na password. Japo kwenye localhost yenyewe password inakuwa ni empty. Inakuwa ni empty by default. Lakini kwa sababu huku ni online kwa ajili ya security, lazima database iwe na password. Na password hiyo haina shida. Mimi naandika password Dodoma 2021. Hapa una just confirm Dodoma 2021. Hii ni database version wanatumia 5.7. Then una click create database. Unaona database imekuwa created successful, na hili ndio jina la database hilo hapo. Nikishuka chini kidogo nitaikuta database yangu imekuwa created hii hapo. Nikibonyeza hii alama ya msalaba hapa, nikabonyeza information. Hii hapa, hii ndio zile information za kuconnect kwenye database. Kwa mfano nikija kwenye XAMPP, nikija kwenye htdocs, nikija kwenye of course hapo, nikija hapa kuna hili file inaitwa connection.php. Hilo ni just nikuonyeshe tu, wala haihusiani na video, yani na just kukuonyesha. Unaona hii database hii ni just ni file la PHP ambalo linatumika kuconnect na database. Nafikiri tutakuwa unafahamu nalo.
database host of course, kwa sababu tunaitumia hii server, tuna connect kwenye localhost, tuliandika hapa localhost kwa sababu tulikuwa tuna develop system ambayo ina run kwenye localhost. Lakini kwa sasa unaona hapa database host sio tena localhost, kwa in hii. Kwa kama una connect na PHP script, manake hapo mimi ni localhost nitaitoa, nitaweka hii. Ndio manake database user hapa kwenye nilivyokuwa na connect kwenye localhost ilikuwa inaniambia root. Lakini unakuja kuona huku database user ni hii hapa. Kwa manake hapo kama nina connect, lakini just ni addition tu. Database user sio root tena, itakuwa ni hii. Database password unaona by default inakuwa ni empty. Lakini kule tuliweka Dodoma 21. Database name ni diary. Of course huku nilisema kwamba huku nyuma watakupa namba fulani hivi, afu inafuata jina la database. Manake kama na connect kwa kutumia PHP, manake nitakuja just kuipaste, itakuwa namna hii. Hivyo ndio ambavyo unaweza kufanya nini ukafanya. So ilikuwa ni addition tu, lakini hizo information kazi yake kubwa ni kukusaidia wewe kuconnect kwenye hiyo database. So utabonyeza hii hapa Phpmyadmin na itafunguka Phpmyadmin kama unavyoiona ya localhost. Umeona hii hapa hii. Na database ndio hiyo hapa ambayo inaitwa diary, ambayo ndio hii hapa diary. Of course localhost ina website nyingi, na database nyingi, lakini kwa sababu ni just a new na hii waweza tengeneza database nyingi sana. Unaona hizi zote ni database, zote hizi database. Kwa nini? Kwa sababu natumia XAMPP na XAMPP inapatikana free. Huku kwa sababu hii nimehost online na hii ni server ya pengine ni mtu au ni kampuni na ni mfanyabiashara vile vile. Hawezi akakuachia wewe utengeneze database nyingi kama ulivyotengeneza kwenye localhost. Lazima kuna percent atahitaji ulipe kidogo. Kwa hiyo kwa kutumia hii free version unaruhusiwa kutengeneza database moja tu. So hapa siwezi kutengeneza database nyingine ya pili mpaka ni upgrade kwenda kwenye user ambaye atakuwa ni super kwa ajili ya kufanya mambo mengi. Lakini kwa development hizi za kawaida, software za kawaida, of course hii inatosha kwa sababu kulipia na kwenyewe inakuwa ni gharama. So niki click database, waje kuona hii database haina table hata moja. Of course hapa paweza tengeneza table ima kwa kutumia graphical user interface. Kwa maana naweza nikaandika hapa jina la table labda inaitwa users, iliyo na column 4. Hiyo table ya users nika click go, nikatengeneza zile columns zangu. Au nikatumia SQL statement kutengeneza table, nikaandika create table, table name, afu nika execute hiyo query, table ikawa created. Lakini kwa sababu database tayari ninayo, hii hapa inaitwa diary, na hii database ina table tayari, na table ya kwanza inaitwa events, table ya pili inaitwa users. So nikibonyeza table ya events, waja kuona hizi ni data ambazo zipo, na nikibonyeza hii table ya users, waja kuona users ni hawa wapo. So nitachokifanya mimi na click database yenyewe. Hakikisha umeclick database. Usije ka click events wala users, au wewe usije ka click jina la table. Click jina la database, then click export. Maana yake ku export maana yake na download sasa hii database. Alafu nikija huku na upload tu sababu tayari ninayo. Then na click go, lakini hapa lazima uchague SQL hii hapa. So itakuwa downloaded, of course ime download hapa. Hii hapa diary. So nitaifungua. Vitu nikidownload mimi vinaenda kwenye downloads. Kwa naipeleka kwenye desktop tu hapa ili nione kwa urahisi. Okay, diary hiyo nimeileta kwenye desktop. So nitakuja huku kwenye hii database ya online, nitaenda kwenye import. Huku kwenye localhost nili export kuidownload database ya diary. Huku nina import kuiupload huku sababu tayari ninayo. So na choose file, nakuja kuchagua database yangu hii hapa, na double click kuiselect hii hapo, then na click go. Sometimes unaweza kufanya kitu kama hichi lakini ukaona kuna errors, unakuta wekundu kwamba kuna SQL statements zina matatizo. So hiyo database yako uliyotengeneza hii ambayo inaitwa ni download inabidi fungue kwa kutumia notepad ambayo unayo, labda notepad++ hii hapo. Kisha uweze kutengeneza manual, yani kwa mfano hii table ya users,
just kucopy kipande cha create table hiki, uje hapa kwenye SQL we paste, sorry, kwenye SQL hapo we paste, afu kliki go. Endapo hiyo upload itakusumbua, itabidi ufanye taratibu copy the SQL statement, alafu je copy na hichi kipande cha ambacho ni, kama uli insert data of course itatokea tu hapa ukicopy, then uje copy hizi constraint, yani alter table, foreign key, primary keys zilikuwa zimetengenezwa maeneo hayo, hizo zicopy. Baadaye uje uweke table hii inaitwa events. Lakini ukifanya style hii ambayo ni manual, hakikisha table mother table ndio inaanza kutengenezwa. Of course user si ndo mother table, na ndio maana unakuta hii na primary key. Primary key yake ni hii hii hapa, alter table users add primary key email. Umeona? So hii ni primary key, lakini table ya events hii ni child table, ni table ambayo ina foreign key. So table ambayo utaanza kuipaste hapa, hiyo ni mother table, ili ile table ya child ifuate, ili kuwe na reference ya maana. So nikija kwenye designer, naweza nikaona sasa relationship katika hizo table zangu. Hizi hapa relationships zimekuja, na of course hata SQL statement naweza nikaiandika hapa. For example select, labda pengine select all from events. Kwa una perform vile ambavyo ungeweza kuperform kwenye localhost, na huko kwenye database ya online unaweza ukaperform chochote unafanya kama ulivyokuwa unafanya huko, na unafanya bila limitation yoyote. Cha msingi tu database iwe moja, yani usina database 2 3, kwa sababu unatumia hapa free version, na of course hutaweza kutengeneza 2, utakuwa na moja. So ukiwa na database moja, vilivyobaki vyote hivyo una vi-access full kama ulivyokuwa na vi-access huku. So namna ya kushare sasa, ili mwingine aweze kuitumia sasa database hii akiwa remote, muweze kushare, ni kumpa detail hizi tu. Umpe host name, of course ni huyu, user ni huyu, password yake database na jina la database. Yeye ataingia kwa kutumia terminal, zipo nyingi of course kama MySQL Workbench. So ukitafuta hapa kuja kwenye Google, kuna software moja hivi uta download inaitwa MySQL Workbench. So hii ni software ambayo MySQL of course ni software ambayo, so of course link yake kwa download ni hii, lakini tuangalie tu ile picha zake. Ni software inayotumika kuconnect kwenye database. Jaribu kutafuta picha zake hapa, kuangalia zile details ambazo zinatumika kuconnect. So site ya kudownload MySQL Workbench basi ni hii, utakuja utabonyeza hapa download. Ukisha download ita install, kisha install sasa ukitaka kuiaccess sasa database, pengine computer haupo nayo hapo karibu, labda pengine uwezo katembea na computer muda wote na database unataka uitumie. So hii itakusaidia kama una computer nyingine sehemu nyingine, au mtu mwingine anataka iaccess database yako. So akifungua hiyo MySQL Workbench hii software, akija kwenye connection, of course atabonyeza sehemu imeandikwa new connection. By then atakuja kuchagua connection method, atachagua ile transmission control protocol. Of course hii itakuwa ni default ipo. Host name, hii ni IP address ya localhost, lakini sasa wewe utampatia IP address ambayo ni hii. Hii ndio host name, wakati huku inasomeka ni localhost. Ukiandika hii IP address hii, ukiandika localhost ni the same. Port number of course ni hiyo tu, port number inajulikana, of course ndo hii 3306, ndo kama inavyoonekana hapo. Username, huyu yeye alikuwa na login kwenye computer yake kwenye localhost, alitumia root, lakini wewe username utampa hii hapa, of course ndo user. Na database password utajust kuiandika hapa, utabonyeza hii store info, utaweka hiyo password. By then utakuja kubonyeza, of course kuna sehemu kubonyeza imeandikwa test connection. Yes, hii hapa una test kabla ku log in. Je, hiyo database inafikika? By then ita connect na utaweza ku access database yako. So hivyo ndio ilikuwa namna ya ku host database online. Na katika
video tutorial ambayo itafuata kutoka hii itakuwa namna ya kuhost sasa yale mafaili ya PHP, kwa sababu hii database unapokuwa umeiupload kama huku, utaiaccess kwa kutumia command tu. Yaani ukilog in, of course utatumia commands kuweza kuselect data. So utaandika pa select all nini from where, lakini mafaili ya PHP yanakuwa yamerahisisha kwa sababu yenyewe yashaandika hizo statement kwenye PHP. Ukilifungua hii kazi yake ku display tu zile data. So mafaili ya PHP mfano na mafaili haya hapa. Haya mafaili yanafanya kazi ya ku-access database hii ambayo tulikuwa tumetengeneza hapa. Kwa mfano just kuifungua, nafungua localhost sasa, naenda kwenye directory inaitwa Android, of course. Android ndio hii, naenda kwenye diary hii hapa. Umeona, nikija kubonyeza select, data zote ambazo zilipo kwenye localhost hizi hapa kwenye events, hizi data zimekuwa selected. Hizi hapa ndio unaziona hii. Kwa kumbe PHP script zina just ku-delete, ku-select kwa kutumia SQL statement. Nikija kurudi nyuma, nikitaka ku-add event, yani ni sawa na nimekuja hapa, hii ni event, ni sawa na nimekuja kubonyeza insert alafu nika-add hivi. So ina maana ukiaccess remote itabidi ufanye hivi ili uadd data. Lakini unaweza kutumia PHP script ku-add data tu kwa kutumia interface hata ya website kidogo. So hizo zote ni PHP script, zinafanya kazi mbalimbali. Kuna inayoedit data, inayodelete. Hii ni connection.php ambayo ndo hii hapa japo tuja save changes hapa. Hii ndo ya connection. Sasa nikijust ku refresh, bonyeza hii connection, of course kuna syntax error kwa sababu tumelimodify ili hapo. So ni just kurejesha katika hali yake hii hapa. So haya sasa unatakiwa uyapeleke na yenyewe online kule, na mtu ana access kule akiwa online. So tutakutana kwenye video tutorial inayofuata. Nitakuwa nimeupload namna ya kuhost mafaili ya PHP na CPHP na database pia kuihost hapo online.